tukaangalia inseti, lakini pia tukaangalia home tuba, leo tunaangalia form na tuba kwenye Microsoft Excel. Sasa zipo data zangu ambazo tayari nimeshaziandaa ambazo tunaenda kuzitumia kwa ajili ya kuweza kuangalia formula. Tunaenda kuangalia average, lakini tunaenda kuangalia high score, tunaangalia na raw score, lakini pia tunaenda kuangalia grade na tutaenda pia kuangalia position, namna gani ya kuweza kuposition hao wanafunzi wako. Sasa cha kufanya ili uweze kuandaa uweze kuweka formula yako kama. Kwa hiyo ili uweze kutafuta average, nitakuja hapa humo ambako nimeshaonyesha kwamba average iko hapa, nataka nitafutie hapa, naweka iko sense humo. Baada ya kuweka iko sense, naandika average. Utaona inatokea hapa. Tai double click. Baada ya kuwa inatokea hivi, natokea hiki imefungua mabano. Nitaandika sana tafuta average ya namba zipi, ya namba zipi hapa kwenye max. Sasa nitakuja niandike kwamba C, natafuta ya kuanzia C2. C2 ndio hii hapa ambayo inakuwa inasoma hapa column na row. Maana kwamba kwenye hii row ambayo inaonekana hapa C, tuko kwenye C, lakini max yenyewe inaanzia kwenye 60, lakini huku hivi tukiangalia kwenye column, iko kwenye column ya ngapi? Ya pili. Sasa iko kwenye C2. Sasa nitaandika C2, unaona hata hapa inatokea mimi nani. Sasa njia ya kwanza ambayo unaweza kusababisha uweze kuingia zile max zako, unaweza kudrag, ambayo ni njia nyepesi, lakini sasa hii kwa data nyingi inaweza kuchukua muda. Sasa ili uweze kurahisisha, kama ni data nyingi ya wanafunzi hata 200, kwa hiyo lazima utakuwa unajua kwamba ile C inaishia ngapi. Kuliko kuanza kudrag, uta press shift afu uweke nukta pacha. Baada ya kuweka nukta pacha, utataja sasa ile namba yako kwamba huyu wa mwisho yuko wangapi. Yeye yuko kwenye 80. Yeye huyu wa mwisho ambaye ni beti, yeye yuko kwenye 10. Kwa hiyo itakuwa ni kwenye score, kwenye row ya C, lakini column ya ngapi? Column ya 10. Sasa nitakuja niandike kwamba C 10. Baada ya hapo C 10, unaona inatokea kwa namna hiyo, afu ndafunga mabano. Baada ya kufunga mabano, na press enter. Kwa hiyo utaona kwamba average ya wanafunzi wako wote inakuwa imeshatokea kwa namna hiyo. Sasa kinachobaki, labda unataka urenki high score, kwamba nani ambaye ameweza kuscore sana, nitakumuonyesha humo. Sasa cha kufanya ili uweze kurenki high score, unapo uta press equal signs, afu utaandika minimum. Utaandika maximum. Utaona hii hapo, unaweza kaandika maximum au kaja hapo kwenye auto sum ukaselect. Sasa nitakuja ni click maximum. Uta double click kwenye maximum. Baada ya hapo utataja kwamba na wenyewe ni kati ya ngapi na ngapi. Kati ya C2 mpaka ngapi? Mpaka C10. Mpaka C10. Utafunga mabano. Baada ya hapo uta press enter. Unaona inatokea kwa maximum, max ni ngapi? Ni 80. Kwa hiyo hii inafanyika sana sana, tunatumia formula kama tukiwa na data za wanafunzi wengi. Sasa mimi nimetumia 10 kwa ajili ya kuweza kuelekeza kitu kwa namna hiyo. Sasa kama unahitaji upate raw score, kwamba nani ambaye amescore kidogo, na penyewe utakuja utakuja hapo uandike equal signs. Baada ya kuandika equal au alama ya sawa sawa, utakuja uandike minimum. Tani natokea minimum ya hapo, na double click itatokea kwa namna hiyo. Kati ya ngapi? Kati ya C2 mpaka C10. Kwa namna hiyo utafungia mabano, afu baada ya hapo utapresi enter. Kwa namna hiyo inatokea. Sasa tuangalie pia kipengele kingine kinachoitwa namna ya kuweza kugrade. Sasa ili uweze kugrade max zako kama hii, tunataka tujue kwamba hii grade ni ngapi. Sasa ili uweze kugrade, tunapresi equal signs, afu utaandika if. Baada ya if unafungua mabano yako. Baada ya kufungua, sasa tunakuja kutaja ambazo tunahitaji kutuziwekee grade au kuweza kuzigrade kama A, B, C na D na kuendelea. Ni hiki kipengele ambacho kina hii chapa ambacho kina max, ndizo ambazo tunataka tuzigrade, kwamba ipi ambayo inakuwa ni A na C na kuendelea mpaka na kadhalika. Sasa ili uweze kuandika sasa kwa namna hiyo, unafungua mabano kwa namna hiyo. Baada ya kuwa umefungua mabano, utakuja uandike kwamba tunazotaka kuziandikia ni za hapa za kwenye C2. Unaona hata nikiklik inatokea hapa, hizi ndizo ambazo tunataka tuziandikie. Hasa baada ya kumeziandikia hiyo, nitasema kwamba sasa nataka ni grade, naandika kwamba C2 ni greater, kwamba C2 ni kubwa, yani C2 itakuwa kama ikiwa ni kubwa zaidi ya 80, afu naweka mkato. Baada ya hapo naweka A. No, kabla hujaweka A unaweka fungua semi, afu utaweka A, afu tena utafunga semi. Kwa namna hiyo utasema kama C2 ikiwa greater than 80 iwe ni A. Baada ya hapo unaweka mkato, afu unaandika if tena. Afu baada ya kuandika if utafungua tena mabano, afu utaandika
baada ya kufungua mabano kwa namna hiyo, nitakuja niandike kwamba kama situ hiyo hiyo kwenye situ, maana bado ndipo tunaandalia situ, ni kama situ ni greater than 60. Huyu jamaa nitaweka hivi, afu baada nitaweka mkato, baada ya hapo nitasema kwamba huyu awe nani, nafungua semi, afu baada hapo nasema awe b, kwa namna hiyo. Baada ya hivyo nitaweka mkato tena, afu nitakuja niandike if. Baada ya kuandika if, nafungua mabano. Baada ya kufungua mabano, unaandika kwamba kama c2 akiwa greater than, kama c2 akiwa greater than 40 awe, kama si tu akiwa greater than 40, afu naweka mkato, afu nafungua semi, nasema awe huyu awe si, afu nafunga semi. Baada ya hapo naweka mkato. Baada ya kuwa nimeweka mkato, nitaandika kwamba kama, nitakuja niandike tena if tunakuja tunaandika kama si tu akiwa ni greater, kama si tu akiwa ni greater than, akiwa ni greater than 80, kama si tu akiwa ni greater than, kama si tu akiwa ni greater than 30, awe ni ngapi? Huyu awe ni D. Baada hapo nawekea mkato, afu nafungua semi, nawesema huyu awe ni D. Afu hivyo, kwa namna hiyo. Baada hapo naweka tena mkato, naandika if, afu nafungua semi, afu nitakuja niandike kama si tu akiwa resi zani, akiwa resi za ni 39, resi za ni 30, huyu awe ni ngapi? Awe ni F. Yani zinazobaki nyingine zote zitakuwa ni F. Kwa hiyo baada hapo naweka koma, afu nafungua semi, nasema awe F. Awe F, nafunga semi. Afu baada hapo sasa, unaona tulichokuwa tunakifanya hapa, tulikuwa tunafungua mabano. Ukiangalia mabano ambayo tumeyafungua ni 1, 2, 3, 4, 5. Sasa na huko kwenye kufunga, kwa sababu tulikuwa tuyafungi pale tulikuwa naweka koma, utakuja umalizie kuweka mabano hayo matano. Kwa hiyo unaweka bano la kwanza, no, utaweka shift bano mpaka yafike matano. Na haya matano yanakuwa yanaonekana kwa rangi yake. Unaona la kwanza tulifungua ilikuwa na rangi nyeusi. Kwa hiyo hata huko nilipomaliza kufunga, nimeanza kufunga huko niko malizia kufunga, nimefunga la mwisho. Lakini hapa hivyo naona rangi yake kabisa hapa ambayo inakuwa inatokea hapa, hii rangi inafanana kabisa na rangi ya hii bano la pili na kuendelea. Kwa hiyo inafanana. Baada ya kuwa nimefanya hivyo, nita press enter. Baada ya enter itatokea kumbe ya kwanza ni grade ngapi? Ni grade C. Baada hapo nitafanyaje? Baada hapo nakuja hapa pembezoni mwa home, afu na drag kupitia hizo data zote mpaka hapa labda kwenye formula. Afu nitaachia. Unaona kabisa inakuwa imejitokeza kwa namna hiyo. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza kugrade kwenye Microsoft Excel yako. Please subscribe channel yetu. Kipengele kingine tunaenda kujifunza namna ya kuweza kurank, kutumia formula hiyo kuweza kufanya ranking.